Hapa utajua au jui mwanaume wa kubadilisha macho na mdomo. Utafikiria ni jini, sio jini. Ni wanaume ucheza. Kesho njoo nikununulie pistol. Na hapa ni talanta tupu. Anaitwaje kijana mwenzangu? Mimi naitwa Kigwendo Mpango, sio matumizi haya haya. Basi ujue nilikuwa Tanzania nikiwa na Kigwendo. Atunaitwaje? Kinunulia tu kapu ndogo babu. Nitafurahi kapu ndogo ya 30 ama 40. Nitanyonya kwa raha zangu.